kwa ndugu zako. Walifikiri utaendelea kuwa chini, ghafla Mungu anakuinua. Kwa nini? Kwa sababu kile kilichotarajiwa na wao kimegeuzwa, kimeletwa kisichotarajiwa kwenye maisha yako. Umeinuliwa juu, Yesu. Hosana. Hosana juu mbingu. Unaweza kuandika kichwa cha somo namna hii: jifunze yafuatayo ili upokee mema yasiyotarajiwa yatokayo kwa Mungu. Jifunze yafuatayo ili upokee mema yasiyotarajiwa yatokayo kwa Mungu. Jifunze yafuatayo ili upokee mema yasiyotarajiwa yatokayo kwa Mungu. Kuna mambo yasiyotarajiwa katika akili na katika mawazo ya mwanadamu, lakini Mungu anawaza kumpatia mwanadamu. Sasa hayo mema yatokayo kwa Mungu ambayo wewe mhusika hauyatarajii, wala watu wanaokuzunguka hawayatarajii kuyaona kwenye maisha yako, ni namna gani unaweza kuyapokea hayo mema? Ni namna gani unaweza kuyapokea hayo mema? Tunajua Mungu wetu anayo mema mengi sana ambayo anakusudia kuachilia kwenye maisha yetu na kutupatia sisi kama watoto wake. Lakini kama watu wake, kwa sababu yeye hunyesha mvua kwa waovu na wema, kwa kuna mema ambayo anakusudia au alishakusudia kuyaachilia kwetu. Ni namna gani unaweza kuyapokea? Jifunze yafuatayo. Warumi sura ya 4 ule mstari wa 17 mpaka wa 21. Narudia tena kusoma Warumi sura ya 4 mstari wa 17 mpaka wa 21. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri kama wa miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, hata huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Bwana Yesu asifiwe. Katika mistari tuliyosoma hapo, waraka wa Paulo mtume kwa Warumi, utaona anayeelezwa hapo zinaelezwa habari za Ibrahimu. Na ukianzia mstari wa 13 unaweza ukaona kwa undani zaidi namna ambavyo Mungu alipomwahidi Ibrahimu, Ibrahimu aliamini na ikawa haki kwake. Sasa ukiangalia ule kuanzia mstari wa 17 utaona Mungu alikuwa akimwambia Ibrahimu kuwa, nimekuweka wewe kuwa baba wa mataifa, nimekuweka wewe kuwa baba wa mataifa mengi. Huyu anayeambiwa kuwa baba wa mataifa mengi, wakati huo ana umri mkubwa, hana mtoto hata mmoja, hajazaa mtoto, hali ya tumbo la uzazi la mke wake Sara lilishakufa, maana yake hakuna mahali mtoto anaweza akatokea. Lakini Mungu anamwahidi, anamwambia, nimekufanya wewe kuwa baba wa mataifa mengi, na akamweleza kwamba utakuwa na watoto na uzao wako utakuwa mwingi kama nyota za angani na kama mchanga wa baharini. Huyu anayeambiwa wakati huo ni mzee, hana uwezo wa kusababisha mtoto akazaliwa, akitazama tumbo la mke wake Sara ambaye mtoto anatakiwa kupita kwake, nalo limekufa, haliwezi kupokea mimba likasababisha mtoto kuzaliwa. Biblia inasema, ukiendelea,
Anasema huyu mtu Ibrahim alimuamini Mungu. Alimuamini Mungu. Kwa nini alimuamini? Anasema kwa kuwa alijua yeye ni Mungu mwenye kuhuisha wafu, ayatajaye yasiyo kwako kana kwamba yamekwako. Yeye ni Mungu mwenye kuhuisha wafu. Kuhuisha wafu maana yake kurejesha uhai kwa watu waliopoteza uhai. Kuhuisha wafu maana yake kufufua. Kama Mungu anaweza kufufua, aliweza kumwamini kwamba huyu Mungu anaweza kufanya jambo kubwa kwenye maisha yangu, haijalishi hali niliyokuwa nayo. Na anasema ule mstari wa 18, naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi kama ilivyonenwa. Aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Aliyatarajia yasiyoweza kutarajiwa kwa imani, kwamba haijalishi mazingira niliyo nayo hayaonyeshi tumaini lolote, hayaonyeshi hali yoyote kwamba naweza kupokea hilo jambo Mungu alilosema, lakini mimi ninamwamini Mungu kwa kuwa yeye anaweza kuwahuisha wafu, huyataja yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Kwa tunamuona huyu baba akimwamini Mungu, akimwamini Mungu, na akamwamini kwa kuyatarajia yasiyoweza kutarajiwa. Hili jambo halikutarajiwa kwamba linaweza kutokea kwa Ibrahim, lakini kwa kuwa Mungu ndiye aliyekuwa amenena, Ibrahimu akaamua kuamini. Na Biblia inazungumza alipofikiri, huyu asiyekuwa dhaifu wa imani, alipofikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amepata umri wa miaka 100, na hali ya kufa kwa tumbo lake Sara ambaye ni mkewe, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Kwa hiyo alikuwa akiyatazama mazingira, akiona hali aliyonayo na mazingira aliyonayo, akatazama hali anayoipitia, lakini Biblia inasema akiiona ahadi ya Mungu iliyonenwa hakusita kwa kutokuamini. Kwa hiyo tunajifunza njia mojawapo ya kupokea mema ya Mungu yasiyotarajiwa kwenye maisha yako ni ujifunze kuishi kwa imani. Haleluya. Jifunze kuishi kwa imani katika mazingira yoyote. Jifunze kuishi kwa imani, sio kwa kuona. Jifunze kuishi kwa imani, haijalishi mazingira ya koje yanayokuzunguka. Haijalishi hali ulionayo kazini, hali ulionayo kiuchumi, hali ulionayo kwenye maisha yako, lakini jifunze kuishi kwa imani. Kilichomsaidia Ibrahimu ni yeye kuishi kwa imani, na ndio maana hata wakati alipofikiri hali aliyonayo, Biblia inasema alitiwa nguvu kwa imani, kwa sababu kama angeendelea kuitazama hali anayoipitia peke yake, angeweza kukata tamaa, angeweza kuvunjika moyo, angeweza kuipuzia mbali ahadi ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angeweza kuipuzia mbali ahadi ya Bwana. Angeweza kuitupilia mbali. Lakini neno la Bwana linasema wazi, kwa imani alijitia nguvu. Kuna mazingira ambayo unaweza ukawa nayo, hata marafiki zako hauwaoni wakikutia moyo. Kuna mazingira unaweza kupitia ukashangaa hata wale uliofikiri wangekushauri ama wangeambatana na wewe hawako na wewe.
Hata wale uliofikiri wangekuwa msaada kwako wanakusema vibaya, na saa nyingine ndio wako mstari wa mbele kuhakikisha wanakukandamisha kabisa na unapotelea mbali. Tunamuona huyu mtu wa Mungu Ibrahim, Biblia ikisema kwamba alijitia nguvu kwa imani. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo kama unahitaji kupokea mema kutoka kwa Mungu, pointi ya kwanza, lazima ujifunze kuishi kwa imani. Fungua Biblia yako, kitabu kingine kile cha Luka sura ya 8 mstari wa 40 mpaka 56. Unaona Biblia inasema, basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote. Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi. Akaanguka miguuni pa Yesu, akamsii aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake umepata miaka 12. Na alipokuwa akienda, mkutano walimsonga. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegaraniwa mali zake zote kwa kuwapa waganga asipate kuponywa na mtu yoyote, alikwenda nyuma yake, akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kustilika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani. Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa. Alipofika nyumbani hakuacha mtu kuingia pamoja naye ila Petro na Yohana na Yakobo na babaye yule mtoto na mamaye, na watu wote walikuwa akilia na kumuombolezea. Akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. Wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. Akamshika mkono, akapaza sauti akisema, kijana, inuka. Roho yake ikamlejea, naye mara hiyo akasimama, akaamuru apewe chakula. Wazazi wake wakastaajabu sana, lakini akawakataza wasimwambie mtu lililotukia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali Yesu alikuwa ameenda kwa habari ya maandiko haya, na aliporudi, Biblia inasema mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote. Na tazama, mtu mmoja, na Biblia imetaja jina lake, alikuwa akiitwa Yairo. Mtu huyu alikuwa ni mtu kiongozi, mtu mkuu katika sinagogi. Maana yake alikuwa ni mtu mkubwa kwenye mambo ya masuala ya dini. Huyu mtu, wakati makutano wanamlaki Yesu, wanampokea kwa furaha, yeye alikuwepo pale, alikuwa na shida yake iliyokuwa imempeleka pale. Anasema mtu huyu alianguka miguuni pa Yesu, ishara ya kusujudu. Alipoanguka miguuni pa Yesu akamsii, maana yake akamwomba. Kusii ni kuomba kwa kubembeleza, kwamba Yesu, naomba uingie nyumbani kwangu, kwa kuwa binti yangu yu katika hali ya kufa, ni mwana pekee, umri wake ni miaka 12 tu. Na alipokuwa akienda, makutano yalikuwa yanamsonga. Huyu ndugu amemwangukia Yesu miguuni, anamsi, anamwambia, naomba uje umponye mwanangu, yuko nyumbani, ni mwana pekee, ni binti yangu, ana miaka 12, yuko katika hali ya kufa. Maana yake ni mgonjwa maututi, ni mgonjwa maututi. Wengine wakawa wanampigia Yesu makofi, wengine wanamzonga zonga Yesu, wanamshangilia yeye, huyu mkuu wa sinagogi Yairo
anambembeleza Yesu aende nyumbani kwake. Wakati anaendelea kumbembeleza, kuna mwanamke mwingine, kuna visa viwili hapa. Mwanamke mwingine alikuwa akitokwa na damu miaka 12. Naye alikuwa amekaa huko nyumbani amefungiwa, lakini akasikia habari za Yesu. Na alikuwa akipata hizi habari kwamba Yesu anafufua wafu, Yesu anaponya. Aliposikia anatembea karibu na mitaa ya kwao, akachomoka mbio ili akamguse huyo Yesu. Biblia inasema wazi huyu mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu alienda akapita kati ya mkutano na akagusa pindo la vazi la Yesu. Na alipogusa pindo la vazi la Yesu, mala damu yake ikakatika saa ile ile, ikaacha kutoka, akapokea muujiza. Hasa angalia, kwa tamaduni za Kiyahudi mwanamke anayetokwa na damu hakutakiwa kugusana na mtu yoyote. Kama angekutanika kwenye ule mkutano, angeweza kupiga mawe mpaka kufa. Lakini hakujali, hakuangalia watu watamsemaje. Alichoamini ni kwamba nikigusa pindo la Yesu, damu, shida niliyo nayo ya miaka 12 inaweza ikaondoka mara. Na Biblia inasema alipomgusa shida yake ikaondoka mara hiyo hiyo. Na Yesu akajua kuna mtu amenigusa. Na akaanza kumtafuta, ni nani aliyenigusa? Watu wote walikana. Ndipo Petro akashangaa, akasema, Bwana, mbona watu wanakuzonga wengi? Tutajua ni nani aliyekugusa. Akasema, hapana, kugusa ninakosema sio kwa hao wanaonizonga. Kuna mtu amegusa, mguso wake umesababisha nguvu zangu kunitoka, zikampendea jambo. Kwa hiyo ni jambo ambalo hata Yesu huoni akisema nilipanga kumponya. Lakini yule mwanamke kwa imani alipomgusa Yesu akaponywa. Angalia, kuna anayeomba, lakini saa hiyo kuna mtu amekuja kumgusa Yesu ili apokee uponyaji. Na Biblia inasema yule mwanamke aliposikia Yesu anauliza namna hiyo, akaona asikae kimya, akamtokea akamwambia, ni mimi niliyekugusa. Akamweleza kweli yote na shida aliyokuwa nayo. Ndipo Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa unaangalia, imani ya yule mwanamke ilimletea jambo lisilotarajiwa, kwa sababu Biblia inasema mwanamke huyu alikuwa amegaramiwa mali nyingi, ameuguzwa kila mahali, amepelekwa kila eneo, amezungushwa kila hospitali, ameshikwa na matabibu mingi, maspecialisti na madaktari wa kila namna wameshika mwili wake na kumfanyia matibabu, lakini bado haikuwezekana. Lakini neno la Mungu linasema wazi ya kwamba alipomgusa Yesu, lile jambo ambalo lilishindikana kwa matabibu, lile jambo ambalo lilishindikana kwa watu wote, lile jambo ambalo lilishindikana kwenye hospitali zote, saa ile alipomgusa Yesu akapokea muujiza ambao haukutarajiwa. Jina la Yesu libarikiwe. Na ndio maana nakufundisha kwamba jifunze kuishi kwa imani. Kuna mambo kwa jinsi ya kibinadamu hayatawezekanika kabisa. Utazunguka kila kona kutafuta msaada. Wako wengine wanaenda paka kwa waganga wa kienyeji, wakifikiri saa nyingine labda wanaweza kupata usalama huko. Nataka nikwambie, huko hakuna usalama. Hakuna mahali ambapo unaweza kupata usalama wa kweli au kupata mambo mema yanayotoka kwa Mungu, isipokuwa ni kwa Mungu peke yake. Unapomwendea kwa imani, unapomgusa Mungu kwa imani, uwe na uhakika jambo lisilotarajiwa kwenye maisha yako linaweza kutokea mahala. Jina la Yesu libarikiwe. Hasa angalia pia habari za huyu mzee Yairo. Yuko miguuni, bado anasubiria jibu la Yesu. Wakati bado anaendelea kumwambia, kuanzia ule mstari wa 49, wakati bado anaendelea kusemezana na Yesu na kumwomba Yesu, naomba uende nyumbani kwangu, ghafla anakuja mjumbe aliyetoka nyumbani kwake. Anakuja mtu anamwambia, mzee, usiendelee kumsumbua Yesu, yule mtoto wako uliyekume kuja kumwomba Yesu akamponye kafa, sasa limepatikana baraka kuliko lile ambalo ulikuja kutafuta msaada. Wewe fikiri umeenda kwa Yesu kupata msaada, wakati bado unasubiria msaada unapokea taarifa ya jambo baya kuliko lile ulilokumeendea kwa Yesu.
Yule mzee anapokea, usimsumbue bwana, usimsumbue mwalimu, mwache. Yule mtoto uliokuwa umekuja kumkutafuta msaada kafa. Asangalia mwalimu alichomwambia ambaye ni Yesu. Akamwambia baada ya kusikia hayo, alimwambia usiwe na hofu, amini tu naye ataponywa. Usiwe na hofu, amini tu naye atafanya nini? Fikiria imani iliyokuwa imemleta mwanzo. Alijua Yesu anaweza kumponya kwa kuwa anaumwa bado ni mahututi. Alafu anapokea taarifa ya kwamba yule mtoto ameshakufa. Anawezaje kuendelea kuamini ikiwa kabla hajafa alikuwa na imani ya kwamba Yesu akimgusa atapona? Sasa kabla hajajibiwa anapewa taarifa, yule uliyokuwa unaombea ameshakufa. Fikiria unaenda kwa Yesu, unaomba juu ya jambo unalopitia. Kabla Yesu hajakujibu hilo jambo, unapokea taarifa kwamba kuna jambo baya zaidi limetokea saa hiyo. Unaweza ukainuka kwenye maombi ukaamua kurudi, ukasema naona Mungu ananichukia sana. Lakini angalia Yesu alichomwambia huyu mzee. Akamwambia amini tu naye ataponywa. Maana yake anamwambia kuna imani inaweza kusababisha mambo yasiyotarajiwa. Wewe ulitarajia nimponye mtoto wako akiwa bado hajafa. Lakini iko imani inaweza kusababisha uponyaji hata kama kuna jambo kubwa zaidi limetokea ambalo hukutarajia litokee. Jina la Yesu libarikiwe. Na Biblia inazungumza baada ya hapo akambeba yule mtu akasema twende, na hakubeba na watu wengine, akawabeba tu watu watatu, Yohana na Yakobo, akawaambia twende. Walipofika kule nyumbani wakakuta watu wanalia, ni msiba, wamekusanyana wanalia. Akawanyamazisha, akawaeleza kwamba msilie, amelala tu, ataamka. Wakamcheka sana kwa sababu walijua amekufa. Wakamcheka sana. Na Biblia inasema alipoingia ndani akamshika yule kijana mkono, akamwambia kijana nakwambia inuka. Baada ya hapo yule kijana akainuka. Alipoinuka Biblia inasema wazazi wake wakastaajabu. Neno wakastaajabu maana yake wakashangaa sana. Kwa nini? Kwa sababu hawakutarajia mtu aliyekufa kwamba anaweza kuinuka. Unajua kuna mambo unaweza kupitia kwenye maisha. Kuna watu wanaokuzunguka hawatarajii kuona ukiinuka. Hawatarajii kuona ukipenya. Hawatarajii kuona ukiinuliwa. Hawatarajii kuona ukifanikiwa. Hawatarajii kuona watoto walioharibika wakirejea kwa Mungu, wakiacha bangi, wakiacha zinaa, wakiacha uzinzi. Hawatarajii kuona mambo mema yakitokea kwenye maisha yako. Lakini mimi nataka nikwambie mambo yasiyotarajiwa kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu, na ni kwa njia ya imani tu ya kumwamini Yesu Kristo. Haleluya. Wala sio kwa mtu awaye yote, asikudanganye mtu. Utazunguka kila kanisa, lakini kuna mambo ambayo hata mitume na manabii na sisi watumishi tunaofundisha tunaweza tusikutendee, lakini bado Mungu anaweza akakufanyia. Kuna mahali unaweza kuwepo hayupo hata mtu wa kukuombea. Neno la Mungu linakutaka uamini tu ili uweze kuyapokea mema yatokayo kwa Mungu. Wangapi wananielewa mpaka hapa? Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu litukuzwe. Jina la Yesu litukuzwe. Kwa hiyo jambo la kwanza, jifunze kuishi kwa imani. Hii itakusaidia sana. Jifunze kuishi kwa imani, hii itakusaidia. Yale yote ambayo hayatarajiwi kwenye maisha yako kutokea, Mungu anaweza akayafanya yakatokea. Mambo mema ambayo hujawahi kuyaona yakitokea, Mungu anaweza akayafanya yakatokea. Pointi nyingine ni kufanya maamuzi sahihi na kuchukua hatua. Kufanya maamuzi sahihi na kuchukua hatua. Kufanya maamuzi sahihi na kuchukua hatua. Fungua Biblia yako, Wafalme wa Pili ile sura ya saba, utaandika sura ya saba mstari wa kwanza hadi wa 16, lakini mimi nakusomea mistari miwili pale. Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari wa sura ya saba mstari wa kwanza hadi wa 16. Mimi nakusomea mistari michache pale. Angalia. Biblia inazungumza nini mahali pale? Ukianzia mstari wa kwanza anasema Elisha akasema lisikie neno la Bwana. Asema Bwana asema hivi,
Kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akimtegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madilisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako lakini hutakula. Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliende jeshi la Washamu, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washamu. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washamu, kumbe hapana mtu. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farathi na kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewajili wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado. Wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya na zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Mstari wa 16. Basi watu wakatoka wakaziteka nyala hema za Washamu, ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, sawa sawa na neno la Bwana. Jina la Yesu libarikiwe. Ukifuatilia hii habari ukianzia ile sura ya 6 kuanzia mstari wa 24 utaweza kuelewa kwamba kulitokea njaa kali katika Samaria. Njaa kubwa sana. Na wakati huo mfalme mmoja ambaye alikuwa adui sana wa Samaria alikuwa amepanga kwenda kuivamia Samaria. Katika ule mji wa Samaria kulikuwa na njaa. Ile njaa ilipelekea kila kitu kikaisha, nafaka zikaisha, wanyama wakaisha, watu wakaanza kuuza mpaka vichwa vya punda. Na vichwa vya punda viliuzwa kwa gharama sana. Viliuzwa kwa shekeli 80. Na mavi ya njiwa, yani njiwa walishaliwa mpaka yamebaki mavi tu ya njiwa. Watu wakawa wananunua vibaba vya mavi ya njiwa kwa gharama. Kwa hiyo watu wa hadhi ya juu walikuwa wanaweza kununua vichwa vya punda, watu wa hadhi ya kati walikuwa wanaweza kununua, uchumi wa kati walikuwa wanaweza kununua mavi ya njiwa, watu wa uchumi wa chini kabisa wale wakaanza kula watoto wao. Na kuna kesi moja ilitokea, ukisoma hapo utagundua kuna mwanamke mmoja ambaye walikubaliana familia moja na familia nyingine, tuanze kula mtoto wako, kesho tutakula mtoto wangu. Walipokula mtoto wa familia moja, yeye alipofika zamu yake amtoe mtoto kula, akakimbia asimtoe mtoto wake kula. Yule mama akakasirika, mbona tumeshakula mtoto wetu bado mtoto wake? Akaenda kwa mfalme akapiga kelele, mfalme akiwa anatembea juu gorofani namna hii anatembea kwenye ukuta. Yule mama akasema, mfalme, naomba unisaidie, tulikubaliana na mwenzangu kuliana watoto, tule mtoto wangu leo, siku zinazofuata tutakula mtoto wake. Lakini yeye kamficha mtoto wake, kakimbia. Mfalme akasema, kama Mungu asipokusaidia mimi nifanye nini basi? Manake walikuwa kwenye hali mbaya. Unaenda kwa rais wako anakuambia, kama Mungu asipokusaidia mimi nifanye nini? Mambo yalikuwa ni magumu sana, njaa ni kali. Sasa wakiwa kwenye ile njaa kali, ndipo neno la Bwana linamjia nabii wa Mungu aitwaye Elisha. Akasema, sikilizeni Samaria, sikilizeni neno la Bwana. Kesho muda kama huu. Anawaeleza kwamba patatokea na chakula. Na watu watanunua unga, watanunua kwa bei rahisi kabisa. Na njaa haitakuwako tena. Yule msimamizi wa mfalme ambaye mfalme alikuwa akimtegemea sana kumtuma huku na huku, ni kama vile katibu wake, akasema, inawezekaneje jambo hili?
Je, hata kama Mungu atafungua madirisha ya mbinguni, jambo hili lingetokea. Maana yake anataka kumueleza hivi, hili jambo haliwezekaniki kwa sababu hatuoni mazingira ya kupata hicho kwa msaada. Hawaoni watu wa kuwasaidia. Hawaoni watu wa kuwawezesha kama zamani. Alafu ghafla wakipata, wakistafuta kujua nini kimetokea, wanaambiwa huko Samaria mambo ni magumu, njaa ni nzito, watu paka wanakula watoto wao, hali ni mbaya. Wale waliokuwa wanawasaidia ninyi wenyewe hawawezi kujisaidia, watawezaje tena kuwasaidia? Wakasemezana, Biblia inasema wakasemezana mahali pale, wakaweka kikao, wakawaambizana, tunafanyeje sasa? Kama tukikaa hapa tutakufa kwa njaa. Tukienda mjini hakuna msaada. Tukienda kwenye kituo cha Washami huko nje tukitoka, tuna maadui zetu wanaitwa Washami. Wameweka kambi ya kijeshi. Lakini tumepata habari kwamba wao wana vyakula. Lakini tukienda watatuua. Sasa tufanyeje? Tuendelee kukaa hapa tufe au tufanye nini? Biblia inasema hivi, wakaamua kuondoka kwamba acha twende. Twende kwa Washami mahali kuliko na chakula, japo ni adui zetu. Kama wakituua tutakufa, na hata tukikaa hapa tutakufa vile vile. Bora twende, bora tufe tukiwa tunajaribu kwenda, kuliko kukaa tukafa tukiwa hatujajaribu chochote. Wakafanya maamuzi ya kuondoka. Hasa kumbe wakati wanafanya yale maamuzi, Mungu anawatizama na waona. Wenye ukoma wanne, Biblia inasema wakiwa wanatembea, hawawezi beba silaha, hawawezi kupigana. Kule kwenye kambi ya jeshi la Washami, Mungu akasikizisha kishindo. Kwa nini Mungu aliingilia kati? Ni baada ya kuona maamuzi sahihi ya wale wenye ukoma walioamua kujitoa mwanga, kwamba kama tukifa na tufe, lakini tutakufa tukiwa tunaenda mahali chakula kilipo. Haleluya. Kuliko tukakaa hapa tukafia hapa hapa, bora tukafie huko huko kwenye chakula, bora tufe tukiwa tunajaribu kwenda, bora tufe tukiwa tunajaribu kusonga mbele, kuliko kufa tukiwa tumekaa mahali pamoja. Mungu akaangalia yale maamuzi, na neno la Mungu linasema wazi, wakati wanaenda Mungu akaingilia kati, akasikizisha kishindo kwa maadui zao. Na Biblia inasema wale waliposikia kile kishindo, mungurumo kwenye ardhi kama vile magari ya majeshi yanakuja, Biblia inasema yule mfalme akasema, oho, mfalme wa Israeli, mfalme wa Samaria amekodisha wafalme wengine ili kuja kupigana na sisi na tujiponye roho zetu. Wakaanza kukimbia, hofu ikawaangukia, wakaanza kukimbia, wakaacha vyakula, wakaacha mavazi. Wale wenye ukoma wanaingia kwenye ile kambi, wanakuta kambi iko wazi. Watatembea mwanzo wa kambi mpaka mwisho wa kambi, hakuna maadui, wote wamekimbia, wameacha chakula. Ghafla wakaingia kwenye hema ya kwanza, wakala, wakanywa, wakafurahi, wakachukua na mavazi wakaficha. Angalia, ni watu wenye ukoma wasioweza kupigana, lakini Mungu alipoona maamuzi yao na walipochukua hatua ya kutembea, ndipo Mungu akawafukuza maadui. Saa nyingine unaogopa maadui, unaona kama vile wana nguvu, kama vile watakufukuzisha kazi ofisini kwako. Ni kwa kuwa haujajua kuchukua maamuzi sahihi ya kutembea na Mungu mahali unapokwenda. Haijalishi ni maadui wamekaa kiasi gani, Mungu atakapoingilia kati lazima watakimbia kabla wewe haujafika. Kwa nini? Mungu wetu ni Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Kwa maamuzi sahihi, unaishia kulialia tu mama, kwamba niko hapa hapa, niko hapa hapa. Chukua maamuzi sahihi na chukua hatua. Watu wengi wamekaa tu, anakaa anasema niko hapa hapa, Mungu atanikuta. Mungu anasubiri ufanye maamuzi na uchukue hatua. Wengine mnatakiwa kufanya maamuzi ya kutembea na Mungu, la sivyo huwezi kuwa salama. Kuna mambo ni magumu sana, kuna mambo ni mazito kwenye ulimwengu wa roho. Nimekuwa kwenye kongamano hili, tunafanya maombi na maombezi, unakutana na kesi ngumu sana saa nyingine, na unagundua haya mambo yanamhitaji Mungu. Kuna vitu Mungu angeweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Andika mstari huu mwingine, Luka 15 mstari wa 11 hadi wa 32. Sitakusomea hapo, ni habari za mwana mpotevu, ameshamaliza mali zake,
hajui cha kufanya, hajui cha kutenda, anatamani mpaka kula chakula cha nguruwe. Hali ni mbaya. Biblia inasema ndipo alizingatia moyoni mwake, asema nyumbani kwa baba yangu kuna watumishi wengi wanakula chakula kizuri, kwa nini mimi nifie hapa? Nitarudi kwa baba yangu, nitamwambia nimekosa mbele za mbingu na mbele zako, nifanye kuwa kama mtumishi wako, kwa kuwa sistahili hata kuitwa mwanao. Mali ulizokuwa umenipa nimezipoteza zote, lakini nimerudi kwako. Biblia inaeleza wazi alipozingatia moyoni, baadaye kesho yake akaondoka. Kwa hiyo aliyafanya maamuzi alafu akachukua hatua. Wengi wanafanya maamuzi lakini hawachukui hatua. Alipochukua hatua, Biblia inasema akiwa mbali anamkaribia baba yake, baba yake akamkimbilia akamlaki. Yule kijana akapiga magoti akamwambia, baba, nimekosa mbele zako na mbele za mbingu, wala sistahili kuitwa mwanao. Baba yake akasema, usiseme, usiendelee kusema, ulikuwa umepotea, sasa umekuwa hai. Akafurahi, akamshangilia kuona mtoto wake amerudi. Yale mawazo aliyokuwa nayo yule mtoto kwamba labda baba yake angeweza kumfanya vibaya, wala hayakuwa hivyo. Badala yake baba yake akamfurahia, na watu wakashangilia na wakaandaa kalamu. Kwa nini nataka kukuambia hivi? Kuna maamuzi unachelewa kuchukua, kuna hatua unachelewa kuchukua. Wengine wanapoambia habari za kuokoka, anasema nitaokokaga mbele, na saa nyingine anasikia kabisa Roho Mtakatifu akimpa muhimizo ndani yake kuokoka na kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anachelewa kuchukua hatua. Kwa kadri unavyochelewa kufanya maamuzi na kuchukua hatua, kuna mambo mema yatokayo kwa Mungu unayasubirisha mwenyewe. Kuna maeneo, kwa kadri unavyochelewa kuchufanya maamuzi na kuchukua hatua, kuna mambo yatokayo kwa Mungu hautayapokea. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine unayotakiwa kujifunza ni kumpenda Mungu. Sema kumpenda Mungu. Jifunze kumpenda Mungu. Wengi wanaenda kwa Mungu kwa sababu wana shida, wengine hawampendi Mungu. Jifunze kumpenda Mungu. Ukimpenda Mungu utamheshimu. Ukimpenda Mungu utamtii. Ukimpenda Mungu utamtumikia kwa namna yoyote ile. Sio kumtumikia Mungu, sio lazima uhubiri kama mimi. Mungu ana nafasi nyingi sana za kumtumikia. Hata anayefagia mundani na kudeki anamtumikia Mungu. Anayefuta kitu ulichokalia wewe anamtumikia Mungu. Anayefanya kazi yoyote ile anamtumikia Mungu. Wanaokoordinate mitambo hapa mpaka ukasikia sauti vizuri wanamtumikia Mungu. Wanaopamba madhabahu wanamtumikia Mungu. Wanaotoa sadaka zao mpaka maendeleo yakaonekana ndani ya kanisa wanamtumikia Mungu. Kwa hiyo kila mtu kwa nafasi yake. Ukimpenda Mungu, ukimpenda Mungu utamheshimu. Ukimpenda Mungu utamtumikia. Ukimpenda Mungu utamtii. Kwa kumpenda Mungu kutakufanya, kutamfanya Mungu akutendee mambo ambayo hukuwahi kuyatarajia wala kuyawaza kwenye maisha yako. Fungua Biblia yako, Wakorintho wa kwanza ile sura ya pili mstari wa tisa. Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa tisa. Biblia inasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Angalia neno la Mungu linavyosema, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu. Kumbe kuna mambo ambayo jicho halijawahi kuyaona wala sikio halikuwahi kusikia wala hayajawahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu. Yaani hakuna moyo wa mwanadamu unayo hayo mambo. Anasema mambo hayo Mungu aliwaandalia wampendao, wampendao. Aliwaandalia wampendao. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao. Ni mambo ambayo hata macho ya wanadamu hayajaona bado. Unapompenda Mungu, uwe na uhakika mambo hayo yanaweza kuja kwenye maisha yako. Unapompenda Mungu, mambo ambayo wewe mwenyewe hukuwahi kuyatarajia wala kuyawaza, utegemee kuyaona kwenye maisha yako. Lakini unapojisahau, wengi wanajisahau hasa wakija kwenye ulimwengu. Wanajisahau kabisa.
kama vile Mungu sio kitu kwao. Wengine wanaweza kujivunia kazi alionayo, elimu alionayo, maisha alionayo, akafikiri yuko salama. Na wengine wanajisahau mpaka wanakuwa na kiburi cha uzima. Unajua kiburi cha uzima. Anajiona kama vile kesho ataamka, kesho ni ya kwake. Anasahau kuna watu ambao leo walikuwa na mipango mizuri na walipanga kwamba leo wangeweza kufanya mambo fulani fulani, lakini hawako. Wengine wamepata ajali, wengine wamevunjika miguu, wengine wewe unasafiri huku na kule, bado Mungu anakulinda. Hakuna kingine Mungu anahitaji ndani yako, unahitaji kumpenda, unahitaji kumheshimu. Utakapoonyesha upendo wa dhati kwa Mungu aliye hai, kuna mambo Mungu amewaandalia wampendao. Hasemi amewaandalia watu wote, amewaandalia special wale wampendao. Haya mambo ni mambo ambayo macho ya wanadamu hayajawahi kuona, wala masikio hayajawahi kusikia. Mambo hayo yamefichwa na Mungu ameandaa kwa ajili ya wampendao. Haleluya. Kwa hiyo unapompenda Mungu, tarajia kupokea mambo ambayo hayakutarajiwa kwenye maisha yako. Tarajia kukutana na mambo mema ambayo mwanadamu yoyote hajawahi kuyaona wala hajawahi kuyasikia. Zaburi ya 91 kuanzia ule mstari wa 14 anasema, kwa kuwa umekaza kunipenda. Mstari wa 14 mpaka ule wa 16. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu. Kwa kuwa amenijua jina langu, ataniita nami nitamuitikia. Nitakuwa pamoja naye tabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Na kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonyesha wokovu wangu. Angalia Mungu anachozungumza. Ataniita nami nitamuitikia. Nitakuwa pamoja naye tabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Na kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonyesha wokovu wangu. Sababu ya haya yote Mungu kuyafanya ni ipi? Anasema kwa kuwa amekaza kunipenda. Unapokaza kumpenda Mungu, Mungu anachofanya ni kukuokoa na kukuweka palipo juu. Kukuokoa maana yake anakuponya na hatari yoyote ambayo ingeangamiza maisha yako. Ziko hatari nyingi kwenye ulimwengu wa roho, ziko hatari nyingi kwenye ulimwengu wa mwili, ziko hatari nyingi nyingine zinazotengenezwa na ufalme wa giza, mawakala wa shetani, kwa ajili ya kuharibu maisha ya wanadamu. Lakini kwa kuwa wewe umekaza kumpenda, anasema nitakuokoa na kukuweka palipo juu. Na kwa kuwa umelijua jina lake, anasema ataniita nami nitamuitikia. Nitakuwa na pamoja naye tabuni. Unapokuwa kwenye taabu, Mungu anasema nitakuwa pamoja naye, sitamwacha awe peke yake. Alafu akiwa pamoja na wewe tabuni, atakuokoa na kukutukuza. Na kwa siku nyingi atakushibisha, naye atakuonyesha wokovu wako. Unataka kuishi siku nyingi, jifunze kumpenda Bwana. Unataka kuona wokovu wa Mungu kwenye maisha yako, jifunze kumpenda Bwana. Unataka kuona Mungu akikuokoa na kukutukuza. Kuna watu wanamuomba Mungu sana, niinue, nitukuze Bwana, na mimi niweze kufanya yale ambayo ulinikusudia. Natamani na mimi nipandishwe viwango, natamani na mimi nifike mahali pa juu. Mungu anasema paka uwe umekaza kumpenda yeye. Haleluya. Paka ukaze kumpenda wewe yeye. Bila hivyo utaishia kutamani, lakini hautaviona kwenye maisha yako. Unapokuwa tabuni, hautakuwa na shida, kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Atakuwa na wewe kwenye hali mbaya, atakuwa na wewe kwenye hali njema. Ndio faida kubwa sana wanaoipata wale wanaompenda Mungu. Ukimpenda Mungu utapata mambo usiyoyatarajia hata katika hali ya dhiki. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, maombi. Andika maombi. Maombi, tunamalizia mtu wa Mungu. Maombi. Nimesikia hapa watu mtumishi akitangaza, kiongozi akitangaza juu ya maombi. Kuna watu wapendi maombi. Muulize jirani yako, unapenda maombi wewe? Jumatano wote tunajaa hivi mtumishi. Tunajaa kama hivi kwenye ibada Jumatano. Hawana habari na maombi. Hawapendi kabisa kusikia insha. Sasa mnataka nini? Mnataka uganga? Mwize jirani yako, unataka uganga na ushirikina?
Sababu kama utaki maombi unataka nini? Si umeshakuwa mwanga wewe. Unataka nini? Kwa sababu hata mchawi anaomba. Anaomba kwa mashetani yake. Hamjai kujua kama wachawi wanaomba? Kila mtu anaomba. Hadi Waislamu wanatuzidi, wanaomba. Hamjui kama wanaomba? Swala tano, swala nini? Wewe maombi tu ya siku moja. Je, ungeambiwa swala tano ungeweza wewe? Kila siku saa saba, huwezi. Ukimuuliza mtu anakuambia, you know, niko busy, niko busy. Subiri siku moja Mungu awe busy dakika moja utajua. Utaanza kusema, nitieni mchungaji. Wapendwa niombeeni, sawa daktari wanakuambia, tumepima vipimo vyote hatuoni ugonjwa. Alafu saa hiyo unapomulia mashine, hamuoni ugonjwa. Hii, nimelogwa. Tunakwambia, tulikuwa tunakwambia njoo Jumatano kwenye maombi, niko busy. You know what, pastor, I'm very busy. Unajua bwana kule kazini kwetu, mimi ni mtu mkubwa sana. Alafu ukiulizwa mtu mkubwa we nani? Mimi ni mwasibu bwana wa halmashauri. Ungekuwa president, tungekoma hapa mjini. Unajua mimi ni mtu mkubwa sana. We nani? Mimi ni OCS. Ayayaya. Ungekuwa mkuu wa majeshi we, wote situngelala chini. Uko busy. Unajua saa nyingine ni kibuli tu. Ni kwa sababu hujajua. Yaani kuna mahali unajiona wewe ni mtu mkubwa, lakini kuna watu wakubwa kuliko wewe na wamepondeka mbele za Bwana. Unanielewa vizuri? Mwingine anakuambia niko busy pastor, unajua Jumatano ndio ile duka langu la hardware. Kuna watu wanakuwa wameweka tenda hardware, duka la hardware. Sasa ninajiuliza huyu mtu, siku Mungu akupe makampuni na viwanda wewe, si ndio kabisa tutakuona hata chache. Kama duka la hardware tu uko busy, utakikuja hata kwenye ibada. Haya. Nilikuwa nachomeke hayo. Jina la Yesu libariki. Wangapi wamenielewa? Unajua kuna watu wako busy hata kwenye semina ile hajaonekana, ni wasisiti kabisa. Unajua, I know, I'm very busy. Sasa ukiangalia vijana, muulize busy alikuwa busy ya wapi? Alikuwa anaona movie. Alikuwa anaona single movie, eti alikuwa busy. Alikuwa ameenda kushangilia Simba na Yanga, sijui Simba na nini, eti alikuwa busy. Hajija kwenye, subiri Mungu awe busy kidogo. Ndio unaanza kusema pray for me. Bro, pray for me. Hakuna usalama kama hutaamua kumpenda Mungu na kujifunza hivi vitu ninavyokueleza leo. Jina la Yesu libarikiwe. Mama, huwezi, familia yako haiwezi kuwa salama usipomtafuta Mungu ayalete yasiyotarajiwa kwenye maisha yako. Unaniruhusu nimalizie hii pointi. Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza hadi wa 16. Soma habari za maombi. Maombi ni mawasiliano na Mungu. Lazima ujifunze kuomba. Lazima ujifunze kuongea na Mungu. Maombi ni mazungumzo kati yako na Mungu yanayokupa fursa ya kupeleka haja au kuhitaji jambo kwa Mungu. Maombi. Ukisoma Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza hadi wa 16, nataka nikuonyeshe vitu vichache tu hapo, alafu tuingie kumshukuru Mungu. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 12 ule mstari wa kwanza hadi wa 16. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 16, nasoma mistari michache. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne, wamlinde akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyololo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamlika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyololo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jifuke nguo yako ukanifuate.
akamfuata, akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli aliyofanywa na malaika, bali alizani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo ya kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mji ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri hayo, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko. Na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Loda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakufungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu. Lakini yeye akakaza sana, akasema ndivyo hivyo, wakanena ni malaika wake. Petro akafululiza kugonga, hata walipokwisha kumfungulia wakamwona wakastaajabu. Maombi ya hawa ndugu yalileta lisilotarajiwa kwenye maisha yao. Biblia inasema panapo majira hayo, kuna majira, kuna msimu ulitokea, akainuka mfalme mmoja anaitwa Herode. Huyu mfalme alibeba roho ya shetani huyu mtu, kwa sababu akaamka na dhamira ya kuwaua watumishi wa Mungu. Akamshika mtumishi wa kwanza, alikuwa anaitwa Yakobo, akamchinja, akamuua mtumishi wa Mungu, akauawa. Alipouawa, Biblia inasema wazi, Wayahudi walipoona kile kitendo wakafurahia na wakashangilia kwamba mfalme ameanza kuua watumishi. Ndipo Biblia inasema wazi kwamba baadaye mfalme akaona kwa kuwa limewafurahisha Wayahudi jambo hili, akaamua kumkamata na Petro mtume. Alipomkamata Petro, ndipo kanisa linashtuka, watu wa Mungu wanashtuka kwamba tumemwona Yakobo akifa, sasa na Petro amekamatwa, amepeleka gerezani, naye anasubiria kunyongwa, kuuawa, kuchinjwa. Na kipindi kile ilikuwa ni kipindi cha Pasaka, siku ya mikate isiyo chachwa. Kwa hiyo wakaona simchinje leo, amweke kwanza gerezani, atamchinja siku zinazofuata. Wakati akiwa amemweka gerezani, akamwekea na urinzi mkubwa. Petro alifungwa mikatale, alifungwa minyororo kwenye miguu na kwenye mikono, alafu akaingizwa chumba cha ndani. Na ukikiona kipindi cha Wayahudi, chumba cha ndani kilikuwa kinawekwa wale wahalifu wenye mada kesi, wenye kesi nzito. Kwa hiyo akawekwa kule, akiwa amewekwa kule akawekewa walinzi wanne wanne, askari 16 wanalinda mtu mmoja. Na mpaka kule chumbani walikuwepo na askari, ndani ya gereza, ndani kabisa alikolala, na askari wamekaa pale, amefungwa minyololo, lakini amewekewa ulinzi mkubwa. Biblia inasema Petro akalala, akavua na viatu vyake, maana yake hana tena utayari, hana tena wazo kwamba anaweza kutoka kule, kwa sababu kaona ndugu yake anachinjwa. Hana tena wazo kwamba nitatoka salama. Kashajilaza akijua yeye ni wa kufa. Biblia inasema kanisa likazinduka, likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Likiwa linamuomba Mungu kwa juhudi, Biblia inasema ule usiku, wakati Herode anawaza nimtoe kesho au nimtoe usiku huu nipate kumchinja mapema mapema, malaika wa Bwana ghafla akatokea ndani ya gereza. Petro anakutana na visitation, kutembelewa na malaika, anatembelewa na malaika ndani ya gereza. Alipotokea tu, Biblia inasema nuru ikamlika. Maana yake kulikuwa na giza kule ndani ya gereza, nuru ikamlika. Nuru ilipomlika, alikuwa Petro amelala katikati ya askari, amevua na viatu vyake, maana yake hana utayari tena, haoni tena kama anaweza akatoka pale akiwa salama, ameshakata tamaa, anaona ni mtu akufa. Ndipo malaika akamgusa, akamgonga, we Petro, amka. Aliposimama namna hii, anashangaa, anambia haya, akagusa. Alipomgonga, ile minyororo ikamdondoka, minyororo ikafunguka yenyewe, pingu zinadondoka chini. Alafu akamwambia, wewe vaa viatu vyako. Akavaa viatu,
wakaanza kutembea, wanapita ulinzi wa kwanza, mageti yanafunguka yenyewe. Mungu ni wa ajabu sana. Wanapita geti lingine paka wamefika geti la kutokea ili kwenda mjini, wanatoka mageti yote, hakuna askari anayewaona. Petro naye Biblia inasemaje? Inasema hivi. Inasema walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje wakapita njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, najua sasa yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kulitoa katika mkono wa Herode. Hasa angalia mstari nao taka uone. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli, mstari wa tisa, yaliyofanywa na malaika, bali alizani kwamba anaona maono. Anaona maono maana yake ni sio jambo linalotendeka saa hiyo. Anajua ni maono tu. Huyu jamaa alikuwa bingwa wa maono. Kwa hiyo anajua ni maono. Nini maana ya kujua ni maono? Haamini kama jambo lile lingeweza kutokea. Sio rahisi kutoka kwenye mikono ya Herode. Ni rahisi wewe unayesoma hapa Biblia, lakini ameona mwenzake akichinjwa. Yeye anaponaje kirahisi? Ameona mwenzake akikatwa kichwa na zamu yake inafuatwa. Anatokaje kirahisi? Lakini hakujua saa hiyo kwamba kanisa la Mungu limemuomba Mungu kwa juhudi, limesababisha yatokee yasiyotarajiwa kwa Petro na yasiyotarajiwa kwa Herode na kwa Wayahudi wote. Ndio maana unaona Petro mwenyewe akisema, naona kama maono, naona kama maono. Haiwezekaniki jambo hili kutokea. Fikiria unaumwa ugonjwa ule ule ambao jana unasimuliwa kwamba mtu kafa kwa ugonjwa huu, alafu kesho unaambiwa umepona wewe. Sutasema naona kama maono? Akasema naona kama maono. Kitu gani nataka nikwambie? Maana yake jambo hili halikutarajiwa kwa Petro. Na Biblia inasema hata walipotoka ndipo akajua, akasema okay, kumbe fahamu zilipomlejea. Ndipo akajua Mungu alituma malaika wake. Maana yake yale mambo yanayotendeka yalisababisha mpaka ufahamu wake uonekane haupo. Ndipo akasema kumbe Mungu alituma malaika wake anitoe katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Maana yake walikuwa wanatazamia mimi nife, lakini Mungu amenitoa. Unajua watu walichokuwa wamekitarajia wanashangaa kilichotarajiwa hakijawa, bali kimetokea kisichotarajiwa. Nampenda Mungu sana. Saa nyingine watu wanaweza kutarajia waone unaharibikiwa, waone watoto wako wanakufa, waone maisha yako yanapotea. Ghafla kile walichokipanga na walichokitarajia hawakioni, kinatokea kisichotarajiwa ambacho hawakutegemea wakione kwenye maisha yako. Walifikiri utaendelea kuwa maskini, ghafla Mungu anakuletea opportunities. Walifikiri utaendelea kuwa ombaomba, ghafla Mungu anakufanya kuwa mtu wa kipekee na mtu utakayetoa misaada kwa ndugu zako. Walifikiri utaendelea kuwa chini, ghafla Mungu anakuinua. Kwa nini? Kwa sababu kile kilichotarajiwa na wao kimegeuzwa, kimeletwa kisichotarajiwa kwenye maisha yako. Mungu aliwezaje kufanya? Kwa sababu ya maombi. Ndio maana lazima ujifunze kuomba mbele za Bwana. Hata kama ujui kuomba, mwambie Mungu natamani kujua kuomba. Ujifunze kuongea na Mungu asubuhi, jifunze kuongea na Mungu mchana, jifunze kuongea na Mungu jioni, jifunze kuongea na Mungu kazini kwako. Yale ambayo adui zako wanatarajia kutokea kwenye maisha yako, yale ambayo yanapangwa mabaya kwamba yatakupata, sikiliza. Mungu anapoingilia kati anasababisha yasiyotarajia. Walitarajia waone unaumwa, wanashangaa wewe ni mzima kabisa. Walitarajia waone umekufa, wanashangaa bado uko hai, unatembea, unatunda duniani. Wameloga, wanashangaa unapita walipologa na uko salama kabisa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu huwa anatuma malaika ili akuokoe kwenye shida ambayo hata wewe ukivuka unasema nafikiri ni maono, nafikiri naona maono. Jambo hili lisingewezekana. Nilijua
mimi ni wakufa mwaka jana, lakini mwaka huu bado ninapeta. Tulijua corona inatumaliza, lakini bado tunapeta. Watu wakatabiri kule Ulaya, wakasema Afrika lazima wafe, watakufa kama kuku, lakini Tanzania tunaishi kama vile tunaishi kisiwa kingine. Kwa nini? Kwa sababu yasiyotarajiwa na wao yametokea kwetu, kwa kuwa Mungu wetu aliye hai ameitazama Tanzania na ameiponya Tanzania na ataendelea kuipigania Tanzania. Haleluya, haleluya. Ukishajua mambo haya utatembea kwa ujasiri sana, kwa sababu unajua Mungu anaweza fanya jambo wakati wote. Hata ukilala njaa unasema nalala njaa leo, lakini sitalala njaa milele. Watu wakikunyanyasa unasema wananinyanyasa leo, lakini kesho watakuja kupiga magoti mbele zangu, kwa kuwa Mungu humuinua mnyonge na kumweka palipo juu. Yule aliyesalauliwa ghafla anaheshimiwa, yule aliyeonekana hana mbele wala nyuma ghafla watu wanamkimbilia, wanasema tumpate wapi mtu kama huyu? Kwa nini? Hiyo ni saa ya Bwana ya kusababisha yasiyotarajiwa kutokea kwenye maisha ya wanadamu. Lazima ujifunze kuomba. Simama kwa miguu yako. Jesus, wangapi wameelewa mpaka? Ona maombi alichofanya. Malko, wana, jamani Petro amekuja, wanamwambia wewe una wazimu wewe. Petro hawezi kutoka kwenye mikono ya Herode. Wao wenyewe wanaomba lakini hawajui kama inaweza tokea. Maombi yanaweza kufanya kitu ambacho hata akili yako inakataa. Maombi yanaweza kusababisha mambo ambayo hata akili yako inakoma. Alipoendelea kubisha, Roda anawaambia ni Petro. Wakasema ni malaika wake, sio yeye. Maana yake hawatarajii kumuona Petro pale. Wanaendelea kubisha, akaendelea kubisha. Alipoingia ndani, Biblia inasema wakastaajabu. Maana yake ni jambo lisilotarajiwa. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu. Funika macho. Karabashi. Jesus. Wewe ni Mungu uliye hai. Enzi na enzi umekuwa mwema. Vizazi na vizazi umekuwa Mungu wa kuabudiwa. Ni Mungu wa waliokatiwa tamaa, baba wa wasiokuwa na baba, mfariji wa kweli, mkombozi wa kweli, ufanyaye njia mahali njia haikuweko. Wewe Mungu wa vizazi, Mungu unaitisha, Mungu wa kuabudiwa na kunyenyekewa. Wabariki watu wako hawa, wape neema ya kukujua wewe, wape neema ya kujifunza namna wanatakiwa kuishi, ili wapokee neema yatokayo kwako. Neema yako ifunuliwe kwao na nuru yako iangaze kwenye maisha yao. Wainue ambao nafsi zao zimeinama, ponya majeraha ya mioyo yao, ponya roho zao, uimarishe utu wao wa ndani, ukomboe maisha yao. Roho Mtakatifu, wabarikiwe watu hawa, uweza wako uwe chini yao. Wape neema ya kukugeukia, wape neema ya kukombolewa, watoe waliotekwa, walioshikiliwa na nguvu za giza, waliokaa kwenye makelesa. Mungu unaweza kuwatoa, watumie malaika zako waende mahali wameshikiliwa, wale ambao watoto wao wametekwa na kuharibiwa, wale ambao familia zimefarakana, wale ambao maisha yao yamekosa raha, wale ambao wamekaa kwenye uchungu na utumwa mwingi. Ninaomba achilia neema juu yao, achilia neema juu yao Bwana. Mkono wako uguse maisha yao, pindua ulimwengu wa roho maisha yao, ili wasiendelee kuonewa. Inua vijana hawa ambao umewekeza ndoto kubwa ndani yao, na shetani ameshaanza kuimaliza hiyo ndoto. Bwana uwalejeshe kwako, Bwana uwainue kwako. Inua mabinti, inua familia aishi, inua watoto wa mama hawa, watoto wa wanaume hawa, wapate kurejea kwenye nuru yako, katika jina la Yesu aliye hai. Baba, tunakushukuru kwa kuwa unasikia tunapoomba. Mungu awabariki sana. Amen. Umeinuliwa juu.
Yesu. Osana.